sisi kama wakisii atuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao ambao unapita kwao. Kwa nini? Kwamba sisi kama jamii ya umu msia, naomba wana deputy president, sisi wakati huo ulikuwa ODM pamoja na baba ulikuwa watu wawili pamoja, watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Lift Valley, omba msamaha hapa sasa, omba msamaha kwa watu wote ambao walikufa kule Lift Valley.